Karibu. Gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na karani katika kaunti ya Migori Caspar Obiero watajua hatma iwapo wataachiliwa kwa dhamana siku ya Ijumaa. Watatu hao wanaokabiliwa na shtaka la mauaji ya Sharon Otieno sasa wameongezewa shtaka la kumuua mtoto aliyekuwa tumboni mwa Sharon wakati wa mauaji yake. Hassan Mugambi na taarifa zaidi. Katika kikao kilichofanyika chini ya saa moja mahakamani Milimani, jaji wa mahakama kuu Jesse Lesita aliwasukuma tena korokoroni Obado, Oyamo na Obiero huku akisubiri hadi Ijumaa kabla ya kusikizwa kwa ombi lao la kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Jacob Ondari ulirekebisha mashtaka hayo na kuongeza mauaji ya mtoto wa miezi saba aliyekuwa tumboni mwa Sharon wakati wa kuuawa kwake. Between the 3rd and the 4th of September this year at Owade area in Rachuonyo sub-county within Homa Bay County, joint with others who are not before the court, you murdered baby Sharon. First accused, is that true? Not true. Watatu hao walikanusha mashtaka mawili ya mauaji na kuomba mahakama kuachilia kwa dhamana. Hata hivyo, familia ya Sharon kupitia wakili na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma iliwasilisha ombi la kutaka mahakama kufutilia mbali maombi ya watatu hao kuachiliwa kwa dhamana, ikisema kuwa huenda ikahatarisha maisha yao. Shirika la wanawake mawakili nchini FIDA pia limewasilisha ombi la kutaka kujumuishwa katika kesi hiyo. Aidha, jaji Lesita alikubali kesi hiyo kujumlishwa na watatu hao kushtakiwa kwa pamoja. The prosecution has indicated the lead file will be criminal case file number 46 of 2018. Oyamo na Obiero walisafirishwa hadi gereza la industrial area hapa jijini Nairobi, huku Obado akisalia kuzuiliwa katika hospitali ya Kenyatta na kuendelea kupokea matibabu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.